Katika kijiji kimoja nchini Tanzania kulikuwa na kikundi cha wanawake kinachoitwa Yuri. Kikundi hiki ni kikundi cha mashujaa wanawake Tanzania ambao wameweza kuwa wajasiriamali wabunifu nchini kwa kuzalisha bidhaa za unga zitokanazo na ndizi. Kwa majina, mimi naitwa Elitruda Herman Makere. Ni katibu katika kikundi hiki cha Yuri Women Group. Kikundi chetu kilianza mwaka 2020 tukiwa wanachama 20. Kikundi chetu kinajihusisha na uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na ndizi kama vile kitarasa, mtorifasta, mzuzumbwe na mkobani. Wanawake hawa walikuwa na malengo mawili: kuongeza thamani ya zao la ndizi na kujiongezea kipato cha familia zao. Waliamini kwamba ndizi ambazo zilikuwa zinaonekana tu kama chakula zinaweza kuwa chanzo cha biashara yenye mafanikio. Kupitia wataalamu wa elimu ya biashara, kilimo na ufundi, hand in hand na SIDO, mashujaa hawa wa ndizi walipata uwezo na uelewa mkubwa wa namna sahihi ya uzalishaji na uuzaji wa bidhaa zao. Walijifunza jinsi ya kusafisha na kuchakata ndizi vizuri, kisha kuchanganya na hatimaye kusaga kuwa unga. Walitumia mbinu za kisasa za usindikaji na kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa zao. Tulifanikiwa kupata mafunzo mbalimbali kutoka endi ni endi, kama vile mnyororo wa thamani katika bidhaa, jinsi ya kupata mikopo na jinsi ya kuendesha shughuli zetu. Pia mafunzo mengine kama usimamizi wa vikundi, uwekaji wa akiba na elimu ya fedha. Pia tulipata mafunzo kutoka SIDO, ambao SIDO wao walituwezesha jinsi gani tuweze kutengeneza zile bidhaa na jinsi gani tuweze kuzipaki na jinsi gani tuweze kuzisindika ili ule unga uweze kuwa unga bora ambao unafaa kwa binadamu. Baada ya mafunzo hayo, kina mama hao walianza kuzifuata taratibu zote za uchakataji wa bidhaa hizo kutoka shamba hadi kufika sokoni. Walishirikiana kwa pamoja kuhakikisha wanapata bidhaa iliyo bora na nzuri kwa matumizi ya binadamu. Unga wa ndizi ulikuwa na soko kubwa, kwani ulitumiwa katika maandalizi ya vyakula vya aina mbalimbali. Mchakato wa uzalishaji, tunaanza kwa kutafuta malighafi. Tunatafuta malighafi zetu sokoni na mashambani. Tunapokuwa tumepata zile malighafi, tunazileta katika kiwanda chetu. Zinapofika kiwandani, wanakikundi tunanawa mikono, tunaanza kuzichakata kwa kuzimenya kama ambavyo tumefundishwa na wataalamu wetu. Tunazichakata, tunazianika kwenye mashine zetu za dryer. Baada ya kukauka, huwa tunazianua na kuziweka katika store zetu za kuchanganyia kwa ajili ya kuzisaga. Baada ya kusaga bidhaa zetu, tunaandaa kwenye vifungashio kwa ajili ya kupeleka masokoni. Matokeo ya jitihada zao yalikuwa makubwa. Wanawake wa Yuri walijiongezea kipato na kuboresha maisha yao na familia zao. Wamekuwa na uwezo wa kulipia ada za shule kwa watoto wao, kupata huduma bora za afya na hata kuwekeza katika miradi mingine ya maendeleo. Kikundi hiki cha Yuri kimeonekana kama mfano wa kuigwa katika uwekezaji wa wanawake na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Sisi kama kikundi cha kina mama tunawashukuru sana shirika la End kwa mafunzo ambao wametupatia ya kuboresha shughuli zetu na kuinua kipato chetu. Mungu awabariki.